Umenye buli mwalimu ave changa nende nickname. No, nakundwa liye na elimu. Nakundwa nduwale khabasomi bako wa nickname. M, pisana. Ono na enjanga sina. Aliko colorful. Ngabe ngandika vita unga asaisi. Nenda KB. KB. As nelikhula sa lyanja sa kukenda mbana sa libasambo KB KB neva ndaba kira so banda ba KB nono me KB khanelie lilikho selinga lisina liye ne kamilita linga kamilita so eso homo lisina lisi libito tawe prayo prayo ako kan lisina no, no, the Rio. Now, when the Yanel is abandoned, the band has very KB. KB. As the dance, come as cat in his son and banding home going on. Angela, who are KB? Angela Hovanga, who soaks the Nanjil and Daho, KB. Movie Rarasi, Daho KB, us, and the Chenini, Jos. Nan, I know we're branded. They're branded in Gakula, the cover of novel CN. CN. Charles Jonjo. Eh, habaso ni suit. Habaso na suit. Nawele suit changu ndiyo. Nawele kapi nda kama chao kaso ni. Nani ba? Kwa nani? Taylor. Nawele Taylor. Nawele kapi nda. Nawele umsoni uzicharani kaso ni suit ya ande kwa kipi Taylor. Eh, hangu. Ni wamanyi ni suit chao kaso na chinos. Chihoyelo manyele muna nyaka kuru kimi kibide kiki amanga kungeni kiki kine kiki faulanga kema nyako kungoni kine kiki faulanga kuzone suit na uzawa ya wanyawa kuzone la ya ufunanga pa pastas balala sabalivo sita kalma bandu ba welta no nesi ndi pastas ya numonya muna nyaka kuzone la sisi suti no fara wala gaga mufuko ukolu ware remo iskari kilu Okolo muso yani iko tuli aye kile sarupe kile. Tawe basi tuli langa mchezi simu nendo whatever. No na vali yeha. Seli vali yeha. Anuli ni hanga fundi omlae. Fundu manyele. Tawe. Pima. Yani vali ofuale hukuwa. Enguwa hukuwa. Vali. Iwa simbobo. Muso fumbali vali hukuwa kwa sababu hukuwa kwa. Vya mti le vule. Bas. Enya kafundu omlae. Kula chama na.